Na mnikumbushe ni bebe balloon. Na ile kitu ya kupamba balloon. Niende nikapigie nayo Brian kwaheri. Kwaheri vizuri in a decent way. Will I be allowed kubeba hiyo silinda ya gas? Hiyo ya kupamba balloon. Ama watanishika kwa airport. Eh? So Team Gugu, you are welcome to come and moan with Madam. We pay our last respect to Brian. I think we owe Brian Chira his last respect. We are watu huwa wana address watu wako na do. Hiyo nguvu huwa mnatoa wapi? Eh? Ume sweat. Umekijeli mtu, umemtusi. Halafu unaona lion. Hey. Akisi kuchukia mtu ni expensive. Mungu asinipatie hiyo inaji. Halafu ukiona lion, ni kama utameza sumu. Mungu nisaidie nisichukie mtu hivyo. Jana nilienda wall ingine hapo. Nikaona lions, nikasema, hey, Mungu hata mimi nikumbuke. Lakini kitu kizuri, ilifanya kama jana, watu walikuwa washani onea kando na lions zangu. Imagine, mtu hajapata kabisa. Kabisa. Eh? Na nazitarajia na zioni. Ebu, punguzeni nini? Temperature ya chuki, punguzeni. Mimi sichuki mtu wote. Sawa, temperature ya machungu. Kwa wale watu wako successful on TikTok platform. Punguzeni tafadhali. Na hii roho ya kukimbizana with the people who have made it. With the machangos, with matangas, with everything, pia mupunguze, tafadhali. It is their time to enjoy, including nyako. It is our time to enjoy. What are just the music? Let me play music. Because of why, tangu nitoke Kenya, sija since I came from Kenya. Ingine ndio ile huko inje. Nona ingine huko inje. Ile ingine ilimwagikiwa na supu za kuku, ilikuwa inanuka, nikaiweka huko inje. So, because I'm traveling again next week, itabidi tuanze tena kufanya nini? Hata vitu nilikuja nazo Kenya sijatoa. From Kenya. We will be doing another packing very soon. Anyway. Hebu tuone kama we can see our neighborhood. Mimi nasikia kuna watu wanaishi Ujerumani. They cannot even zoom their neighborhood. Hebu let us zoom. Our neighborhood. I live in a government house in Europe. Ninaishi kwa nyumba ya deni. This is my view from January to December. I've been living in my apartment for the past 10 years. Hizi ziko chini ni Zoma Garden. If you know, you know. If you live in Germany. Hizi ziko chini ni Summer Garden. The wazungus wameanza kuziprepare. Summer Garden ni hizi garden ndogo ndogo, unakuja unapanda nyanya, kitunguu, mboga. People rent them. They belong to the government. They don't belong to these people. They rent them and they pay every month. And this is a getaway for summer. If you don't want to stay in your house, hizi ni getaway za summer. You come and grill with your family. Munalima fresh tomato, fresh vegetables. Unaona, washaanza kuzitengeneza.
So this is where I spend my summer watching vile wanatengeneza mashamba zao. These shambas don't belong to them. They are rented. Ukizeka sana, they take somebody new takes it over. Somebody that can take care of it. So this is Europe. No, hawa shatengeneza anza kutengeneza. It is summer. It is not summer really, but the weather is inakuwa mzuri kidogo. Then I live next to a church. In any case, there is a group of people planning to end my life. Google hapa. Hapa ni kanisa. You will find me easily. I live next to a church. 1 minute naingia kanisa. Nasiendangi church because I don't believe in church. Alafu ile ngambo ingine ni ngambo ya watu wanajiweza kidogo. Wamenunua not nyumba. Wamenunua land na wakajenga. These houses have been built when I was here already. So, hiyo ni estate mpya kwa hii area yetu. Huko. That is a new estate. All those houses there are new. They are less older than 5-6 years. Hizo nyumba zote ni mpya. Hapo juu. Apart from hii gorofa iko hapo. Hii gorofa ni mzee. But the rest of the buildings there are less than 6 years old. Yes. Zile, hizi nyumba ziko hapa, they are renovated. They used to be owned by Americans. The American army used to live in this village and they left to a different city and the German government took over the houses over there. They renovated them and yeah, now we have new tenants. They used to be empty. Hizi nyumba zote zilikuanga empty when I moved here. I am almost 15 years old in this village. Okay, and the house I'm living in is 40 years old. 40 or 45, something like that. It is an old house but well maintained. Yeah, so this is my surrounding. In any case, you are looking to come and finish my life. You can Google here and find me here comfortably. Yes, this is where I've been living for the past 15 years since I came to Germany. Nimeka kwa hii nyumba for the past 15 years. Yes. Sasa si nimesha waonyesha surrounding yangu. And my kids walienda huko shule. There is a school. Mkiangalia vizuri, hiyo mabati iko hapo chini. Hizo mabati ziko hapo chini. Hiyo ni Grundschule. All my kids went to that school. Nyuma ya igorofa. Hiyo ni shule. So the school was a walking distance. Saia wako huko, wako gymnasium. Gymnasium ni? I don't know. Hii ni primary. Primary ni from class 1 to 4. And then you move to a higher nini, level, class 5 to class 9. And then you move to house building. That is how the Germans do it. In the meantime, lazima nioshe hii sanduku. Ili mwagika na supu ya kuku. Inanuka, literally. I will be cleaning it for my next safari to Africa. Nyako. Yeah, very nice environment. Ndiyo ninawambianga guys. Appreciate. Wacha ni change. Ni flip camera. Appreciate kitu uko nayo. Unaweza pata mtu anakudhalilisha, anakuamkia asubuhi, anaruka kwa kamera. Kumbe anataka hiyo kitu uko nayo. Inaitwanga tactic to make you feel you are nothing. Tactic to make you feel useless. Ndio wewe unapata kuna watu wanajiua kwa
because they cannot stand social media bullying. Don't let anybody drive you to that extent. Ati unajihurumia. And in the first place, why do you listen to a bully? Why do you just wake up and go and sit down where somebody is bullying you and you listen to that bullying? Mimi ninasikianga, I am being bullied. Sijawahi ona na macho where I am being bullied. Because I have never sat on those forums. If you want to survive bullying, keep off. Keep off. Wacha huyu mtu anakubuli. Churchill, good morning. Ushasikia na kuja Kenya. Unangoja 100 euro. Ama ni 200 euro. Ya kuweka petrol. Maybe. Danke schön. Churchill. Now this time, Churchill, we are going to Brian Chira's graveyard. You are invited if you have time. So, now this time you are officially invited to Brian Chira's graveyard. So, I know that you are not there when he was being buried. So, this time you are invited. I am inviting you officially. Okay? So, unakaa mweni nyako. Ndiyo mniungoje kwa airport. Mniungwe. Ndiyo mniungoje kwa airport. So guys, Nyako's family is Brian Chira's family. So wacheni kuleta ukabila ndani ya hii kitu. Mara wewe ni mjaruo, wachia wa Kikuyu. I am officially Brian Chira's family. And there is nothing you can do about it. Chukweni hii video, muweke mali mnataka, munitusi. Mimi bora mnilishi. Hamnivishi. And your opinion is not my problem. If you don't want me to make that graveyard, enda usimame huko uningoje na polisi. You give me a reason why I am not allowed to make that graveyard. Hii kelele mnapiga hapa kwa TikTok ni mingi sana. Ni kelele tupu. Too much noise. Do I look desperate? Me in my tiny environment. Eh? Hata sahi nikipenda naenda na ngoa nyama from my main fridge. Niko na fridge mbili. Niko na backup na niko na main. Na msinikasirisha ni wapeleke kwa main fridge. Sai, if I want to be... nijifanye tu hata pia mimi ni malami kivyangu hapa. I have my grill here. Chilling. The gas is full. Hii ni ya kudeep fry. Mafuta pia ndiyo ile. Si ati mafuta imeisha. If I want to get busy, nikarange tu nyamila. Full. A beg. Mimi ni maskini ya mejipang. Follow my lifestyle. Oh yes. 2 gas cylinder waiting for me to cook. Eh? Ebu mjipake. Wajeni. Nini? Not asira. Shida. Shida ndio wewe inafanya watu wanakuwa pita. Hey! For who? Na mnikumbushe ni bebe balloon. Na ile kitu ya kupamba balloon. Niende nikapigie nayo Brian kwaheri. Kwaheri vizuri. In a decent way. Will I be allowed kubeba hiyo silinda ya gas? Hiyo ya kupamba balloon. Ama watanishika kwa airport. Eh? Ama iko Kenya.
You have it in Kenya? Ah, okay. Then I will buy it. So, Team Gugu, you are welcome to come and moon with Madam. We pay our last respect to Brian. I think we owe Brian Chira his last respects. We as Team Gugu, we never showed up. And I'm going to take this opportunity to show our last respect to Brian Chira. Sasa nimewapatia topic. Muende mka discuss vile sifai, vile vile. Hey, nataka munitusi usiku mzima, like I care. Mimi huwa na kuupdated asubuhi. Umetukanwa? Haki umetukanwa? Nasema, na si huyo mtu amejisumbua. Una address mtu analala. And that is why, guys, I am not able to reply. Nyako mgani asikia ametusiwa, akose kujibu. Mi atienu. Nisikie tu vile ulinitusi, nikose kujibu. Haiwezi. Ni vile sisikiangi hizo vitu. Ni vile sisikiangi hizo vitu. And that is why, atikasirika. Ai, it is too windy. Atikasirika. Utuonyeshe main fridge. Sasa main fridge siwezi waonyesha juu. Iko underground. Na underground hakunanga network. Huku Wajerumani wamejenga manyumba mpaka underground. Most German houses ziko na underground. I think ile wakati wa war. So they use underground nini apartments kutumia kama store. Kuna watu wanaishi underground still, lakini mjue underground kuna baridi. So like this our apartment iko na underground. Chini imechimbwa chini. Iko na rooms huko chini. Na huko chini hakuna network. Huwa nikienda na nini na simu network inazima. Hata lift iko na underground, I swear. Sidanganyi. Lift yetu iko na underground. Naweza waonyesha. Juu kuna watu wanafikiri ninawadanganya. Kuna underground. I saw that system in Kenya too nowadays. Sikuzi Kenya mnatengeneza parking underground. Niliona kitu kama hiyo. Kela, genau, kela. Basement, yes. Ni basement. Ario mabaya. Naona ukinibariki. Na nini? With what? Pesa. Nikutolea wapi? Gugu Nation walinibaia ticket by the way, jana. So, hiyo budget ya ticket, Gugu Nation washani reducea. Gugu Nation bought my ticket yesterday. Nilikuwa live, nikatumiwa gifts kadha wa kadha, around 230,000 coins, imetosha ticket. So niko na ticket tayari. Yeah, thank you. I will marry you. Mimi nimefika menopause. Chachi ilibado wako hapa. Niko menopause. Nyege imenyegeka. Nyege imepoa, imezima. I have one white man. Ebu wacheni niwaonyesha. Hey.
Guys, this white man is running crazy. Don't please. Siwaonyeshi chochote. I was just checking on my phone. What? I'm not that stupid. Hii simu yangu ito. Sarah? Was machst du? Huh? What did I tell you? Give me. You, they will not see you. You be so to see bado nitaenda. Opinion yenu ni yenu. I news. Ata museme ile inanuka, ile inatoa nini tamu. Nitaenda. Nitaenda. Nobody will scare me. I will go. Because it is necessary. Na nyinyi pia, kama mkona relatives, if you have lost your kids, if you have lost your parents, rudini nyumbani, mukangalie hizo graveyard, ziko hali gani. Very important. Mimi bora, I speak what I do. Because Kenya hata niende 2-3 days, mimi ufika bara. I always reach home. And you will not understand mpaka ukuje abroad, ucreate your rift between your family. That is when family makes sense. When you stay away for so many years and you want to rebuild union between you and the people you lost, it will make sense. But if kama uko Nairobi, watu wa Nairobi hata waenda ngibara kufanya nini? Wanaenda kufanya nini na walisha kuja Nairobi? It doesn't even make sense. If hata mimi ningekuwa naishi Nairobi, mtu aniambie nirudingi nyumba, ainge make sense. But coming abroad and staying away from my lost family, my late parents for so long, mtu huwa ana build relationship na watu. Mtu ana build relationship. If you go back home, you just want to go and visit them. I swear. Whether they exist or not. My parents ilibomolewa. Nani, Halima, graveyard ikibomolewa, uko na opportunity ya kuhaya a company, wakuje, wabebe coffin, warelocate. You go to your area chief, unaandikisha barua, unaenda nayo kwa company, they relocate that coffin. Munaweka family gathering. There are things that you can resolve through family. Mimi nasikia kuna graveyards zimegeuzwa nini? Shamba. You cannot even relocate mtu alizikwa wapi. It is very wrong. It is very wrong. Na mimi hiyo ndio vita ninapiga na watu wa kwetu. Hiyo ndio vita ninapiga na watu wa kwetu. I am not losing ile land tulizika wazazi.
hapo naye watanizika. Mahali mamangu na babangu wamezikwa, hakuna mtu ananing'oa hapo. Hiyo ndiyo vita napiga na watu wa kwetu. And if you allow that to happen, you are very dumb. Family land yenye mamako na babako wamezikwa, ati unarudi nyumbani unapata imelimwa. Hey! Kila mtu amekufa kwa hiyo boma. Juu nitakimbia uchi. Nitaroga kila mtu na uchi yangu. For me, mahali mama yangu na baba yangu wamezikwa, nobody can touch. If I'm still alive, nobody. I promise you, nobody. Hata mabrother zangu hawana say. Juu wanajifanya ni wapole. Mnaona vile mimi ni mdogo hivi, with this my tiny body, with this my big mouth. Hey, mimi niko lethal when it comes to protecting such things. Alafu watu wa kununua mashamba na graveyards pia. Eh. Una inherit vitu wote ujui. I don't promote buying shambas with a graveyard in it. Inaweza kuwa ni kitu mbaya sana kununua shamba na graveyard. Hiyo inaitwa, I don't know, but as for me, siwezi nunua shamba iko na graveyard ya watu siwajui. I can't. I'm different. I can't. Nionyeshwe hii ni graveyard and I still go ahead and buy the land. Siwezi. So, hapo kwa ku, I can't even tell you who gave me that money. Those days when I was new on TikTok. Hata hizo viti. Hizo viti belongs to King of the Sky. King of the Sky 2. Alinitumianga sijui 3 lions. Nikichamba nani? Ex-girlfriend wake. Those days TikTok was TikTok. Those days. Mnakumbuka? When TikTok was TikTok. When I could scream my lung out. And, you know, it was fun. It wasn't personal. People were not bitter. Unaona tu, hey, uyu asipokufa next time. Ni bahati. People were not bitter on TikTok. Now what we are seeing now in Aitwa. Bitter souls. Yani unaona mtu ameongea na uchungu. Angekuwa Mungu, angetoa nini? Hewa kwa mwili yako, aende nayo. If God could give human beings mamlaka ya kuchukua maisha ya wenzao, mimi ningekufa kitambo. Wale watu wananiona tu kwa hii screen. Wanataka kukuja hata mtu waninyonge tu ni kufe. Ni wengi. And most of them, they live here in Germany. Wengi wao wanakapa Ujerumani. Sasa unashindwa. Me with my cheap lifestyle. This is my cheap lifestyle. Nasilalamiki. Why do you want to take my life? I don't own companies. I am not brand ambassador of anything. Maisha ni kubahatisha. Tukiamka asubuhi, alhamdulillah. Why do you want to finish? What is the reason?
nisaidie nirudishe kazi yangu ya mayai ilifagiliwa jana na maji. Stephen Wanjiko, wacha nikuambie mali utapata usaidizi. Stephen Wanjiko, kibanda yake ya mayai ilienda na maji jana. I'm googling for you where you can get help. I'm googling, wait. Sasa, ay, wako tu na nini? Na button ya kudonate. Awana button ya emergency. Ebu, enda nini Kenya Red Cross. Uone kama utapata usaidizi. Na una tu button ya kudonate peke yake. Hakuna button nyingine. Hakuna mahali pa kuandika shida yako. Ni mahali tu ya kudonate peke yake. Ole yawa. Sasa kama uwezi pata usaidizi, sijui utasaidiwaje. Mimi nitasaidia watu kwa ground. So ukisikia nyakwa ku place fulani utakuja. I wish I could help. Safaricom pia sina. Not Safaricom, M-Pesa. I stopped using M-Pesa. So nikiwa Kenya, ukisikia nyako leo anaenda place kama hii, unakuja. Naweza kukuboost uanze biashara tena. Dawa ya ulcers. Dawa ya ulcers nitaenda kwa daktari on Monday. Nipige picha. Niweke kwa profile yangu. Watu wako na ulcers. Nitawawekea hiyo dawa kwa nini? Kwa profile yangu. Monday, mnikumbushe. I have to go to the doc. Niandikiwe hiyo dawa. Huku wezi nunua dawa hivi kwa counter. It's not allowed. Don't post. Oh. Inapatikana Kenya. Kenya ni generic. Hawezi pata genuine. You cannot get genuine. Hiyo ndio ubaya wa Kenya. Kenya hawezi pata genuine. Ndio iko but ni generic. Sio genuine. Si mnajua vitu genuine huwa zinaletewa wazungu. First hand. Hata dawa za heart. I buy my medication at 5 euros. Dawa kama 7 hivi. Hizo dawa za hypertension. Only 5 euros. Ingekuwa Kenya, you cannot even afford. And then the quality. So, guys, Africa remains Africa. In my next life, I don't know what I want to be. I don't know if I want to identify myself with a human being. I don't know. Usipost. Sawa. Okay. I could even lose my account because of that. Watu wanaweza pata opportunity. Ya kuripot. Sawa. Okay, sawa. Sawa, wache,
I mind my business. I don't feel like going out. I don't feel like cooking. I just feel like staying in bed. Mpaka Monday. I'm not moving an inch. Yani sina hiyo nini. I don't know how to call it. I don't want to go outside. Stucky. Ametoka kibarua. Analala. You know me, I'm retiring. And my kids are taking over my energy. Hata katululu hawezi mpata kwa nyumba. Kuna mtu amesema unao. What do you mean? What organization? Kwani tulikuwa tunaongelelea mtu? I thought I talked about my son Robin. Robin ni organization siku hizi. Sema jina ya dawa. Sasa hata nikisema jina na uwezi pata Kenya, itakusaidia na nini? Niseme ubai generika, itakusaidia. Generika isaidia.